ambayo inapoteza mioyo ya watu, injili ambayo inadalalisha kabisa huduma. Sasa hivi nitaka niseme ya kwamba ni wakati ambao Wakristo wenyewe wanahitaji wasikie ya kwamba wako wapi na wanaenda wapi na wanaelekea upande gani. Na wakati ni huu wa Mkristo kamili kujiuliza na kufanya uamuzi. Kwa sababu sasa hivi wachungaji wametokea manabii. Sasa hivi hata wahubiri neno wanahubiri kupanda mbegu na kubarikiwa, umeokosa kuhubiri injili ya kukemea dhambi. Na unapoendelea kuna kitu umeguza, unasema ni msimu wa Christmas. Kwanza hizi sherehe ambazo zinasherehekewa na watu wote. Kwanza Christmas ama hii season, je, iko ndani ama tunakuwa na sherehe ambazo hata si za kibiblia? Tukienda kibiblia, tulinda kibiblia Christmas ya yoko. Sababu Christmas sio ni mahali ninaipata katika maandiko. Sasa hii ni mambo ambayo wanadamu, okay, kwa sababu ya wakati tungeingia sana. Tutaendelea kwa sababu mwelekezi wangu ananiambia tuko na dakika zingine kadhaa, atakwambia penye Kristo alikupea wakati, kwa sababu huu wakati ni sasa. Anasema wakati ni sasa. Tukiongelea mambo na Christmas, watu hawaelewi. Hata makanisa haya yanasherehekea Christmas na sielewi kwa nini wanasherehekea Christmas. Kwa sababu Christmas hii tukiangalia kwamba ni mambo tofauti sana na Kristo. Odo wamesema ya kwamba sijui ni Kristo kuzaliwa, kuzaliwa kwa Kristo, atakuzaliwa kwa Kristo. But tukienda katika Biblia tunapata kwamba Kristo anazaliwa ni kama mwezi wa 4, anazaliwa mwezi wa 4. Si December, si 25. Hii ni mambo ambayo mfungwa Baraba anawekwa huru. So wanapiga kura kati ya Baraba na Yesu kwamba nani awaachiliwe wala nani afungwe ama nani auawe. Wananchi wanapiga kura kwamba Kristo auawe, Baraba afunguliwe, maana ni mtu ambaye ameshuhudia wana jini, watu hawakuona sababu wamekuwa kuna giza ambayo iko mbele yao imewafunika, hawataki ukweli, wanataka giza. Ndio maana wanaona wanapiga kura Yesu auawe, mwizi abaki. So wanadamu wanashikia pale, wanakuwa confused mahali pale, ndio wanaanza kuabudu kufunguliwa kwa mwizi, si kuzaliwa kwa Kristo. Kwa hivyo ni nani huyu ambaye anakupotosha? Kwa sababu wakati tulizaliwa pengine hata wewe ulipata Krismasi, mnanunuliwa nguo mpya, chapati kidogo. Ni nani huyu alikupotosha? Ili mpenzi mtazamaji akaweze kuelewa. Kwa sababu unaposherehekea sherehe ambayo si ya maandiko, unasherehekea pengine ya shetani. Na unaposherehekea ni sherehe ambayo ni ya shetani, kwa hivyo mambo ambayo itakuwa ndani ya hiyo sherehe haitakuwa ya kiungu hata kidogo. Yes. Hapa kupotezwa ambaye anapotezwa, mtu ambaye anayepotezwa, hata siwezi sema ni mtu amempoteza. Hili ni jambo lilitokea na likawa katika akili yao na likamea kwa akili yao. So wameishi kulitumia kulingana na akili yao, wamenaswa na nguvu za shetani. Lakini kuwa mtu kuwaondoa katika hayo, ndiye amekosekana kwa sababu imekita mizizi. Tumia hii chance. Imeenda sana. Sababu imeenda sana, watumishi wa Mungu pia wameingia ndani. So hii kitu imeingia ndani, imeungua, imekuwa kitu ya ulimwengu mzima. Hata ndugu zetu wale wa dini zingine na huwa wanasherehekea. Wanasherehekea Christmas. Wamaacha ya dini, hata wamaacha hili, sasa pia wanajoy, wanajoy ni Christmas. In fact, Christmas haiko kwa maandiko kabisa. Christmas ni mambo ya wanadamu. Tutoe pasi. Hiyo mambo ya wanadamu ni watu, especially tuseme kwamba Biblia ilikuja na mna gani. Ukijua vile Biblia ilikuja, ndio vile utapata vile Christmas ilizaliwa. Amen. Tunaelewana mahali pale? Tutapatana kumbe. So Christmas hii inakuja kwa sababu ya ukiangalia vile Yesu alizaliwa. Kristo alizaliwa, mwezi wa 4. Hii mwezi wa 4 tunapata ya kwamba hakuna mtu aliyediketi mahali popote ya kwamba mwezi wa 4 Kristo alizaliwa. Lakini wanaindiketi wakati Yesu anapigiwa kura ya kuwawa. Na wakaindiketi hawa, sasa tuseme ya kwamba ni Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wa habari. Hao ndio wanaleta Yesu kwa mujibu wa kufunguliwa na kuwawa mtu wao. Ni Christmas ilizaliwa. Kwa hivyo je, unaweza tutoa kwa kutumia tu maandiko ama utumie hekima ambayo kwa Roho Mtakatifu atakusaidia? Tukae kwa hiyo hali ya kusherehekea sherehe ambayo si ya kiungu, ama unaweza tumia dakika mbili ama moja ututoe pale kimaandiko? Okay. Tutatoka pale kimaandiko.
tukitumia neno ya kwamba sisi wakati tunaabudu ni Christmas, inafaa ujue ya kwamba unaabudu kitu ya kumpa Mungu sifa. Na hii kitu ambayo inampa Mungu sifa, hii ni kitu ambayo imeandikwa. Ukijua kwamba itaandikwa na haina faida, haina msimu, ni kama unaona mahali pale kama katika kitabu cha Isaiah. Napata kwa mtumishi wa Mungu kunatokea mahali anaitwa Ezekiel. Alipougua, akafika mahali pa kufa. Yesu anamtumia mtumishi wake anaitwa Isaya. Akuja amwambie kwamba tengeneze mambo ya nyumba yake kama sio hivyo anaenda kufa. Ezekiel akakumbuka nyuma ya kwamba kweli nimetenda dhambi. Kweli nimezama katika dhambi. Nyumba yangu imechafuka. Na sasa hivi nitaambia nini? Wacha nikumbuke mambo ambayo imetendeka kutoka wapi, ambayo nimefanya mzuri huko nyuma. Na niambie Mungu akumbuke tu hata moja ili aniokoe. Sasa hivi unaposherehekea Christmas, yafaa ujue kwamba kwa hiyo Christmas kuna kitu ambacho utaambia Mungu akukumbuke uzuri ambao umetenda kwa hiyo Christmas, na utaambia Mungu akukumbuke. Kama unaona ya kwamba hakuna kitu ambacho utavuna mahali pale, ama hakuna faida unaenda kutoa mahali pale, uambie Mungu akukumbuke. Basi haina haja kusherehekea, maana haina umuhimu wote, ama haina ukumbusho wote kwa maisha yako. Mchungaji, pia kuna kitu ambacho tunapoelekea kufunza na kufunzana, kuna kitu umezungumza, wakati kuna sherehe ambayo si ya kimungu, kuna mambo ambayo hufanyika. Hii ndio wakati pengine watu wanaachana, watu wanapigana, familia zinaachana kwa sababu hujanunulia nguo mpya. Ni mambo gani pengine ukaomba, pengine mpenzi mtazamaji aweze kuelewa na kutoyafanya, pengine kama yeye akae kwa msimamo wake wa Kristo, kwa sababu wengi watakunywa pombe wakati ni Christmas. Ndio maana naona ninakwambia kwamba hiyo si sherehe ya kiungu. Hiyo ni sherehe ya miungu. Na ndio maana inaleta uharibifu. Hapo hapo inakufunulia ya kwamba ni sherehe ambayo haina umuhimu katika maisha yao. Maana katika hiyo Christmas ndio wanavunjika. Katika hiyo Christmas watu wanaumia. Katika hiyo Christmas watu wanakufa, wanapoteza maisha yao. Watu wanabaki kuingia, maana wametumia hela zao nyingi kufanya sherehe ambao haina manufaa yoyote katika maisha yao, hata haiwasaidii katika, haiwaunganishi na Mungu. So, inabaki ya kwamba wako bure, na siku imeisha, na shida imepatikana, na haijaleta matunda yoyote katika maisha yake, wala katika familia, wala katika huduma. Ndio inadhibitisha kwamba hiyo sherehe ni ya kutukuza shetani. Na sasa hivi ni kitu ambacho nitawaambia kama mtumishi wa Mungu. Nitawaambia kwamba tujifunze kuepukana na dhambi. Maana Biblia inasema kwamba tutoroke dhambi. Toroka nini? Dhambi. Na wakati toroka dhambi, unatoroka dhambi, unatoroka dhambi na mizizi yake. Uwezi toroka dhambi kwa mguu, toroka dhambi na hata kwa maovu, hata kwa matendo. Kwamba ukichukia dhambi, ama ukichukia baba, ukichukia baba, chukia na mtoto. Ukichukia mtoto, chukia na baba. Maana hiyo ni damu moja itakuja ikinuka. Kama ni adui yako atakuja kumaliza vile Daudi aliua Goliati. Daudi alipouua Goliati akasahau ya kwamba Goliati alikuwa na watoto. So Goliati alipo watoto wake walipokuwa wakubwa, wakajua ya kwamba huyu ndiye aliua baba. So Goliati, Daudi hapo amemaliza vita. Vita ilikuwa bado sababu kuna generation ya Goliati. Mpenzi mtazamaji, hii injili ya leo tuna tumesikia ni moto kidogo, na inaguza mambo ambayo tunayafanya sisi kama Wakristo, na pengine inakugusa pia wewe. Naomba tumalizie hapa. Katika injili hizo kwenye maandiko huwa tunapenda kuzungumzia mambo ya kawaida ambayo yanafanyika, na hasa umezungumzia mambo ya Christmas. Watu huwa wanatumia kileo kidogo. Hii kama mtumishi wa Mungu, ningeomba tufafanulie. Kuna watu wanasema hii pombe kunywa, lakini ukunywe kidogo. Na wengine wanajisupport kwa kusema Yesu alibadilisha maji yakawa divai. Hii swala ambalo la pombe ama kileo, kwa maoni yako kama mchungaji, tufafanulie kidogo na utuambie ni kuacha kukunywa pombe kabisa, ama ni kukunywa pombe kidogo, ama ni vipi? Ukisoma kitabu cha Methali, Methali 25, ongelea mambo ya pombe. Hii pombe Biblia inasema kwamba mtu anayetaka kupotea anasonga karibu na pombe. Mtu anayetaka kupotea atumie kileo. So pombe haina umuhimu yoyote. Maana kama hiyo ni injili ya kujidefend ama kudefend dhambi. Sababu ukisema ya kwamba
Mungu ametengeneza pombe. Mungu akutengeneza pombe kwa sababu kwa njia ile ambayo wanatengeneza pombe. Ilikuwa maji. Ilikuwa ni maji na aliitakaza akapea watu waliokuwa katika harusi. Yao wanachanganya. Sasa wale wakachanganya kwamba maandiko haya wakaichanganya wakasema ya kwamba Yesu alitengeneza pombe. Lakini hawezi wakakwambia kwamba procedure ya kutengeneza pombe Yesu alitumia gani. So hiyo inamaanisha ya kwamba hakuna pombe mimi sijai kutana na pombe katika Biblia. Yes. Kwa sababu ya Yesu by the way ilikuwa maji. Na mwelekezo wetu anatufahamisha tu malizie na anajua utatupea time. Utatupea time kwa sababu nimeona gospel ambayo uko nayo ina uhalisia fulani na inahitaji pia kuingia kwa undani na itakuwa ni kitu kizuri. Lakini tumia dakika kama moja tuzungumzie mpenzi mtazamaji mueleze mambo ambayo tena inafaa tu wewe ongea na mpenzi mtazamaji mueleze vile ambavyo inafaa kuwa. Kulingana na maandiko haya ambayo tunayasoma na injili vile inavyohubiriwa, kulingana na pombe haiambatani na Ukristo. Ukitumia pombe ni sawasawa na kupotea, maana waliotumia pombe hawakufaulu. Tukisoma ya kwamba tukiona ya kwamba Lutu wakati watoto wake walitaka kukua karibu na yeye walimupea kileo akalewa, ndipo akakuwa na wakakuwa na baba yao. Inamaanisha ya kwamba kileo chochote ambacho utatumia cha kuchanganya akili yako aita kuweka karibu na utukufu wa Mungu. So watu Kristo ambao tuko sasa hivi tujitenge katika pombe, katika dhambi, na tujifunze kutembea katika utakatifu, na tujifunze kutembea katika umakinifu wa Jehova, maana Mungu yuko karibu na ameshuka na ako tayari kusikia vile tunavyohitaji na ako tayari kutuinua kulingana na maneno ambayo tunatoa katika vinywa vyetu. Naam. Mpenzi mtazamaji, tumekuwa na mtumishi wa Mungu na hapa tumekuwa kwenye apostoli. Kama ujio apostoli, ukifika tu Bungoma Town na unataka muziki mzuri, unataka injili ambayo iko sawa kabisa, na viti hapa ikiwa mpiga picha wangu atakuruhusu vimetosha. Na pia nimeona kuna viti ambavyo havina watu. Na hii ni kusema ni wewe, ikiwa wewe haujampokea Kristo, karibia hapa na tutaweza kubarikiwa sisi wote. Barikiweni na muendelee kushikilia injili na Apostolic Faith Church. Wabarikiwe sana na tuendelee kuhakikisha kwamba injili inaendelea. Mtumishi wa Mungu, tunapanga na tunajua Kristo atatufikisha hiyo wakati na tutazungumza mambo haya. Asante kwa kuzungumza na injili ilivyo kwenye maandiko na ubarikiwe zaidi sana. Asanteni.